Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples. Muhimu zaidi kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zangu pindi ninavyozi upload. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna video moja ambayo imetokea mitandaoni yake Fatuma Gedi ikionyesha sex tape yake, na video hiyo imeweza kuzua gumzo sana mitandaoni. Watu wengi wakishangaa kwamba video hiyo ni ya lini na imetoka lini, lakini kulingana na sources ambazo ziko kwenye mitandao, huenda video hiyo ni video ambayo ilileak almost 3 years ago, na inasemekana kwamba si video ya mheshimiwa Fatuma Gedi, lakini kulingana na wanamitandao wanasema kwamba huyo ni Fatuma Gedi na hiyo video ni yake, lakini kulingana na yeye mpaka sasa hajaweza kutoa usemi wake. Je, maoni yako kutokana na ile swala ni yapi? Ebu drop maoni yako kwenye section ya comment, na muhimu zaidi kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zangu pindi ninapozi upload, au sio?